crowds in Kajiado went wild as Deputy President Rigathi Gachagua launched a series of accusations against Traila Odinga, accusing him of outlining the four major initiatives of the ruling Jubilee Party. Traila Odinga was the target of Gachagua's ire, as he said that since the handshake, Uhuru Kenyatta has lost his path and is focusing on the Building Bridges initiative, which is supported by taxpayers. After Ruto was marginalized by the same administration, he drew Uhuru into the shortcomings of Uhuru's dictatorship by claiming to be a government official. Kwa wale wengi ambaye walitupigia kura hapa Kajiado, tukapata uongozi wa Kenya, nataka kusema asante sana, shukurani. Hata wale wakupigia sisi kura, nyinyi pia ni wa Kenya tutawafanyia kazi. Lakini nyinyi watu ya Kajiado pia muerevuke. Siku ingine muachane na ile mzee. Hii kazi ya Kenya ni ngumu. Awezani naye? Ama mnaona anaweza? Si amepitwa na wakati? Wacha tujipange na William Ruto na Rigathi Gachagua, twende mbele. Na ndio mimi nashukuru huyu gavana na watu yake, wamesema uchaguzi umeisha, tushikane, tusiangalie mtu alikuwa mlengo gani, sisi zote ni viongozi, Kenya yetu isonge mbele. Tumesikizana watu ya Kajiado? Unajua sisi watu wa pale mlima tuliona mbele. Sisi tulichanuka zamani. Rais aliondoka, alijaribu kutupeleka kwa hii mzee, tukamwambia aende peke yake. Kwa sababu tulijua hiyo mzee alituletea hawezani na kazi ya Kenya. Na huyo mzee nimeona ameanza kupiga kelele. Ati ya kwamba Rais William Ruto amesema wale polisi waliua wa Kenya washikwe. Wewe mzee, kama unalalamika watu waliua wa Kenya ati wasikamatwe, haki ya wale ambaye jamii yao waliuawa itachungwa na nani? I want to say for the avoidance of doubt, all those officers who participated in extrajudicial killings will face the law. All the victims of extrajudicial killings must get uze nani aliua wa Kenya. Sisi wenyewe tutachunguza kwa sababu tuko na ujuzi. Wewe kama unataka kufanya kazi na wazungu, uingie ndege, uende Ulaya, ukafanya kazi huko. Ama mnataka tulete wazungu hapa mambo yetu? Wazungu watusaidie na mambo ya chakula. Si ndio? Kazi tunataka wazungu watusaidie nayo ni mambo ya chakula na mambo ya maendeleo. Lakini mambo ya uchunguzi ya wale DCI waliua wa Kenya, hawa watakamatwa na polisi ya Kenya. Watapelekwa mahakamani, watakuta jaji wa Kenya na watafungwa jela ya Kenya hapa nchini Kenya. Na tungetaka kuambia hiyo watu ya umbizani, nyinyi muachane na William Ruto afanye kazi. Huu uchumi wa Kenya huko hapa leo, nyinyi ndio mlilete mambo ya handshake na mambo ya BBI mkaharibu Kenya. Siku tumekuja kwa serikali and you did not do them. Wewe kaa nyumbani uangalie vile Kenya naongozwa. Siko namna hiyo? Siko namna hiyo? Azituletee. Si mzee ameharibu Kenya? Si alikuja akakoroga Uhuru Kenyatta? Akapoteza njia. Uhuru Kenyatta alikuwa muungwana. Alikuwa kiongozi wa maana. Huyu mzee akitendawili akamchanganya, akawachana na mambo ya Kenya, akaingia mambo ya BBI na Azimio. Sasa ameanza kulialia hapa. Ati anataka kutusaidia kuongoza Kenya. Bro, sisi hatuna nafasi na wewe. We don't need you in our government. Wewe kaa kwa upinzani, uulize maswali ukiwa huko. And we don't need your advice, mzee ya kitendawili. If we need advice, we know where to get advice. But not from you. Because you misadvised Uhuru Kenyatta and you ruined the economy of Kenya na ukaharibu Kenya. Wewe kwenda upumzike na ukae kwako nyumbani. Tumezikizana? Tumezikizana? Na kama yeye ako na kazi ya kufanya, atafuta chakula aletee nyinyi hapa. Awacha kupiga kelele. Yeye anapigia nani kelele? Si alikuwa na nafasi?
And I want to say for the avoidance of doubt, when these extrajudicial killings were taking place, the leader of opposition then abandoned his role to oversight government, joined the government. And the government started practicing impunity because there was nobody to check that government. He cannot now tell us of what went wrong then, because he is the one who abandoned his work and his duty. Let him not tell us what happened then when they were with Uhuru Kenyatta. Let him oversight us now what we are doing today. That is what we are interested in. Tumesikizana watu ya Kajiado? Mutaunga mkono huyu gavana wale lengu? Munataka afanye kazi na sisi? Wangapi wanasema gavana afanye kazi na William Ruto na Rigathi Gachagua? So wewe gavana umesikia? Na pale mbele ujipake na sisi bana. Wachana na hiyo watu ya kuzimia. Hiyo watu watakupoteza. Watu ya Kajiado, pia tungetaka kutangazia nyinyi. Tumeangalia mambo yenu. Hivi siku zimepita, wiki tatu, tumepatia mtoto wenu Kato Olemetito kuwa controller of State House. Na ndio tumesema sasa, watu ya Kajiado, serikali ya Kenya Kwanza imeangalia mambo yenu. Siku zijazo pia tutaongeza kiti kingine moja, mtakuja kusikia kutangaza. Tukipeana mabalozi tutaongeza nyinyi. Hata kama hamkupigia kura sisi vizuri, tutatafuta urafiki na nyinyi mpaka tumpigie sisi kura zote. Na mimi Kajiado sasa sitoki. Mimi nitakaa hapa na nyinyi bamba tu bamba. Eh? Ile kura yetu ilipotea yote, mimi nitasanya na huyu governor na ma MP, turudishe pamoja kwa William Ruto, tusonge mbele.